Aze Paris. Mke akamwambia, Kizito usijihangaishe. Mimi ndo Sandra mwenyewe uliyepanga kwenda kuonana naye Paris na siku zote ulinitumiaga pesa hizo. Piga magoti mama muombe mumeo Kizito. Kizito ni wanaume wote wanaodhani kumdanganya mke ni dili. Pengine Mungu aliposema ishini na wanawake kwa akili. Aliona hawa viumbe wana akili kutuzidi. Usipozitumia watakutoa jasho na mwisho wa siku watakuona kituko tu. Ndio maana kuna jamaa yeye alisema whenever I meet a pretty lady, the first thing I look for a sense of intelligence. If she does not have that, then I know she is mine. Huyu mwanaume na wale wanaosema hawawezi kuoa mwanamke aliyesoma wanajua muziki wa wanawake wenye akili. Kama huna akili watakutoa jasho. Kuna jamaa aliamka usiku kwenda kupiga simu nje na kuongea na mke wake aliyemwacha ndani. Ilibidi aondoke jumla. Hadi leo tunavoongea hajarudi. Sio sigara tu, hata mkeo kama sio muelewa ni hatari kwa afya yako. Yaliandikwa kwenye boda boda. Isho yenyewe ilikuwa hivi. Siku hiyo mke alimuomba mume wake hela ya mboga akasema hana hata jero. Mke akatafuta namba mpya ya simu na kumtumia mume wake message akijitambulisha kwa jina la mchepuko wa kale. Mume akatuma kilo siku hiyo hiyo. Mke akatoa pesa, akahemea. Watoto wakala na kufurahi, wakiwa kitandani wamelala. Mke akampigia simu mume kwa ile namba ya kijambazi. Mume akaenda kupokea nje. Njoo ndani ulale mume wangu. Mie mke wako ndo ulinitumia pesa mchana, tumekula chakula kizuri leo bala. Mume hakurudi. Sasa unadhani hapo mume alikuenda wapi kama sio jehanamu? Nyumbani huwa likiamka seke seke. Watoto wote wakishirikiana na mama yao wanamtandika baba yao tadhani wanauwanyoka. Halafu angels zote zinapambana na wife beating. Huyu mwanaume anaitandikwa na familia nzima. Ndo hulipa ada za hao wanaompiga. Wakati mwingine anafanya matendo ya hovyo ili apate pesa ya kutunza wanaomtwanga kijichanganya. Kwani yule mchungaji alitengeneza chupi za uponyaji si alifanya hivyo ili familia yake iende chooni? Ee Mungu Baba, wahurumie wanaume wote hapa duniani. Maisha wanayoishi ni jehana mtosha. Hey guys, let's face it, we all struggle with finding that one person we can completely rely on when it comes to home chores. Baba mmoja aliuza figo ili kulipa ada ya binti yake. Binti akajiua kwa sababu ya boyfriend. Ati hivi ni sahihi kuishi na mwanamke mwenye mtoto? Aliuliza mdada aliyepanga kumtoroka mume wake. Hakikisha baba wa mtoto kafa na kaburi umeliona. Alijibu shosti mwenye mdomo mrefu tadhani bata. Wanaume wengi wanaishi kwa neema, maana mipango ya kuua inaanzia ndani hadi kazini. Ukimtwanga mwanamke utashambuliwa na dunia nzima. Utasikia, "You are raising your hands to beat your wife. A hand you never raised in class to answer questions." Ati kama huna pesa punguza kitambi. "We are tired of respecting the wrong people." Ukikonda shida, ukinenepa shida. Askari moja amekula vizuri tumbo huko. Wakubwa wake walipofika kumkagua wakamuliza, "Hivi wewe unalinda watu au unakula watu?" Yaani wanaume tunapitia magumu basi tu. Hata ukienda kuchumbia cha kwanza kuulizwa ni kazi yako. Sema sasa unafanya kazi isiyokuwa na malupulupu uone midomo ya wauliza swali. Ndio maana wanaume wengi ni waongo, fulu kupiga picha kwenye magari ya watu ili wakatongoze na wakati aki na uko walisema. Acha tabia kupiga picha kwenye gari ya watu. Utafanya wachawi wa kijijini kwenu wakuue wakidhani tayari ushatoboa maisha. Kumbe maskini, unalala store kama ya haya wa Mbagala. Kitu unachoweza kukiweka wazi Afrika hii na ukawa salama ni shida zako tu. Ukiwa nazo, humpi hata kazi mchumba wako kukutambulisha. Utasikia, "Usimwone hivi, ana hela huyu?" Hela bwana. Yani zinatupa shida wanaume. Umemwaga mkeo, unakwenda Tanga kikazi. Kumbe umebaki mujini kutafuna vya wenye meno laini. Mara unamwona mkeo na lijamaa nao wakielekea kula. Utaishia kuupa moyo wakati mgumu sana.
maana siyo kutanga. Sasa utamfata vipi kumfumania? Ukiona mtu mzima na lia ujue kuna jambo, waliimba msando ngoma. Tafuta hicho kibao usikilize chote halafu unipe tano. Unalala ziwani, ukivosa maki na kwenda kuhonga kwa burudani ya dakika tano na